TAMWA ni shirika kubwa, ni wanachama wenye taaluma. Tuko wanachama 420 sasa hivi ambao wako active, na elimu ya mwanachama wa TAMWA inaanzia diploma. Wengi sana wana degree, wengi sana wana masters na vile wenye PhD. Kwa hiyo kwa kuwekeza kwenye TAMWA tupo Tanzania nzima na tupo kwenye vyombo vya habari vyote. Kiwekeza kwetu una uhakika wa kuweza kupata publicity kupitia vyombo vyote vya habari kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kikao ambacho ni sehemu ya mkutano mkuu wa chama cha TAMWA. Huwa tunakuwa na mkutano kwa siku mbili. Siku ya kwanza ni siku ya mafunzo ambapo TAMWA tunaalika wadau mbalimbali kwa ajili ya kutupatia mafunzo ambayo kwanza yanatusaidia sisi kujifunza kabla ya kwenda kutoa taarifa na kuelimisha jamii. Tunajadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu chama chetu cha TAMWA, lakini vile kuangalia mkakati wetu wa miaka 5 ijayo. Hiyo mambo ambayo tunakwenda kuyajadili. Mkutano wa mwaka ni kama moyo, nguzo ya chama kwamba tunakwenda kufanya nini katika miaka 5 ijayo. Tutaipitia katiba yetu ambayo tunatengeneza, tumeboresha katiba ili tuweze kwenda na wakati. Wito kwa waandishi wa habari wanawake kwanza kujiendeleza kielimu, lakini vile kutumia elimu ambayo wako nayo kufikia mwanamke wa kijijini. Kwa sababu sasa hivi kwa kutumia mitandao kuna changamoto zake na kuna faida zake. Changamoto ni kwamba hatuendi kule kijijini tukaona hali halisi ikoje kule kijijini. Labda utapata tu story mtu ameposti, lakini hali halisi ya kijijini ikoje? Tunategemea kwamba kwa kutumia mkakati wetu wa miaka 5 tunahimiza wanachama wa TAMWA na waandishi wengine wote waweze kufikia wanawake vijijini, kwa sababu tulikuwa tukiegemea sana masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini sasa hivi ukatili wa kijinsia umeelekea kwenye ukatili wa kisaikolojia zaidi. Kwa hiyo pasipo kwenda kule vijijini hatuwezi kufahamu nini haswa kinawakabili wanawake kwa sasa. Mwajiri amekuagiza kutoka sehemu A kwenda sehemu B, au unatoka nyumbani unakuja kazini, ukipata changamoto barabarani au umepata changamoto hapa kazini. Kwa mfano kama tukio la kikazi hili, ataripoti kwa HR au kwa watu wa utumishi, itaripotiwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Hayo mafao. Ni mafao gani ambayo yanawanufaisha watumishi ambao watapata changamoto kazi? Fao la mwanzo kwa mujibu wa sheria ni fao la matibabu. Tunajua kuna NHIF, kuna insurance companies nyingine, lakini ikitokea ajali yoyote ya kikazi, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ndio ambao wanatakiwa watoe hiyo huduma ya matibabu. Muda mfupi, kama mnavyojua, mtumishi anaweza akapata changamoto akawa kuna muda fulani azalishi. Kwa hiyo kile kipindi ambacho uzalishi kinaitwa sana, watumishi wanaita sana naomba sick leave, naomba ID zangu. So kile kipindi mfuko kwa mujibu wa sheria unatoa fao ambao linalipwa kulingana na zile siku ambazo umepumzika na kiwango chako cha mshahara, basi mfuko utatoa hiyo. Alikadhalika pia mfuko una fao la ulemavu wa kudumu. Kwa wale watumishi ambao wanapata ulemavu wa kudumu, kapoteza kiungo chake. Sasa hapa kwenye upande wa ulemavu wa kudumu na ulemavu wa muda mfupi kuna tathmini ambayo inafanyika. UTT AMIS ni taasisi ya uwekezaji fedha iliyo chini ya Wizara ya Fedha na tunajihusisha na uwekezaji wa pamoja. Nini maana ya uwekezaji wa pamoja? Uwekezaji wa pamoja ni uwekezaji ambao unakusanya mitaji kutoka kwa makundi kadha wa kadha ya wawekezaji, wenye mtaji mdogo, wenye mtaji wa kati, wenye mtaji mkubwa. Kisha baada ya hapo sisi kama UTT tunaenda kuwekeza kwa niaba ya hao wawekezaji. Sasa UTT tunawekeza wapi? UTT AMIS tunawekeza kwenye masoko ya aina mbili. Soko la kwanza ni soko la hisa, lakini vile soko lingine ni soko la fedha.